sasa mimi nimekusurrender kwa Waislamu. Alaikum salam. Salam alaikum. Salam alaikum. Mtauri wanifuta tu pole pole. Sasa wakati nimekuwa huko nikasikia His Excellency the Governor ako na our Prime Cabinet Secretary, nikasema lazima nifike hapa kwa sababu mimi ni kijana ya mkono, si ndio? Sasa nikasema nikuje hapa ndio ujue pia mimi nakufuata tu hapo nyuma pole pole. Sasa mimi nataka tu niseme asanti. Leo hata siongee kwa mambo ya siasa. Mimi nataka tu tusaidie tu venye unatusaidia hivyo. Uambie president tumeshukuru upande wa stima venye ametusaidia na muendelee ku lobby more projects na ili kuje huku Kakamega ili ya kwamba we can feel your leadership. Alafu apart from that pia mimi nataka niwaombe nyinyi muombe pia sisi tuweka tushikane na governor to make sure kwamba governor anatufanyia kazi. Sawa sawa. Hii vita unasikia pale pale hizo ni kelele za chura na zitafanya governor akatae afanye hizi kazi. Mimi ndio nilikuwa nasumbua. Lakini sasa hivi kwa hivi, si ndio? Sasa cabinet secretary mimi nataka nikwambie prime minister ya kwamba kesho niko na rambe ya kusaidia wa mama. Unajua mama ndio alipitisha kura. Sasa ukipatia nako governor kitu kidogo ongezeko itakuwa mzuri. Asanteni sana. Takbir.